Haya. Haya. Sabasaba hoye. Sabasaba hoye. Vijana hoye. Wamama hai. Asanteni. Nimeona mmepigwa kwa wengi sana. Na mimi najua kuna magari mingi zinataka kupita. Hatutaki kuwachelewesha sana. Lakini tunafuraha kupika tena hapa Sabasaba. Sitaki wachochosha na maneno mengine mengi ambayo nyinyi mnawajua. Yale mpango yetu ya azimio tumesachapisha na watu wanaelewa, sio? 10-point agenda, sio? Lakini mimi nataka kusema machache tu juu ya njia pale tunaelekea. Imebaki siku 25 peke yake. Sivyo? Tuko katika kipindi cha lala salama. Sivyo? Tunaenda kwa debe, sio? Sasa itakuwa wewe umamuzi yako itakuwa ni kuwania kupigia upande ya mabadiliko au kuendeleza mambo vile naendelea mambo yale yale. Hata mambo yatakuwa mabaya zaidi. Unaona vizuri? Sisi kama wanazimio tayari tumetoa yale tunataka kufanya. Lakini mimi nataka muelewe tulikuwa pamoja katika serikali ya mseto na bwana Kibaki. Na hapo tulipanga maendeleo ya kila eneo ya nchi yetu. Tulikuwa na ile sera inaitwa Ruaza 2030 Vision 2030. Hiyo Vision 2030 ilikuwa madhumuni yake kutoa Kenya katika hali ya ufukara. Third world economy to middle income economy by the year 2030. Hiyo ndio tulipanga. Sasa tukaweka zile miradi inaitwa flagship projects ya hiyo mpango. Moja yao ilikuwa hii SGR. SGR ilikuwa itoke hapa Mombasa, ingie Nairobi, iende Kisumu mpaka Kampala. Alafu ilikuwa iende sambamba na ile mradi inaitwa Special Economic Zone hapa Dongokundu. Hapo ya kujenga viwanda hapa Dongokundu ambayo ingetoa ajira mingi zaidi. Tena ilikuwa nyingine huko Lamu, Lapset, ya kutoa reli kutoka Lamu mpaka Juba, nyingine mpaka Addis Ababa, Ethiopia. Alafu tulikuwa hapa naitwa the Tourist Resource Center. Moja ilikuwa hapa Mombasa, moja kule Lamu, moja kule Isiolo, moja kule Lake Turkana. Lakini SEZ ilikuwa iwe Mombasa, ingine iwe Lamu, ingine iwe Kisumu. Tatu. Manake SEZ nataka mpaka kuwe na bandari na international airport. Unaona vizuri? Lakini hizi miradi huwezi kutengeneza moja tumewache ingine. Mpaka ziende sambamba. Ukifanya moja na mwache ile ingine, shida inatokea. Mwana kama hii shida ya bandari ya Mombasa, imetokea manake ile Tourist Resource Center ijawekwa, ile SEZ ya Dongokundu ijawekwa. Sasa vijana wengi hawana ajira hapa. Tumeleona vizuri hapo? Sasa juu ya mambo hii ya bandari, walijenga kule Naivasha, ile nini inland dry port, Naivasha. Lakini sasa wamewacha mpapo Mombasa hakuna chochote. Nataka kuuliza nyinyi, manake kuna wengine ambao wanakuwa kama ngiri. Unajua ile mnyama ambaye ako na sahau mingi sana. Anaitwa nini? Ngiri. Ngiri ukichapa hapa kipiga pale amesahau. Tena ukifanya hivyo ukichapa tena afika pale amesahau. Hiyo ndio huyo jamaa maana piga kelele. Uliza yeye nani alizindua mradi ya inland port ya Naivasha? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Sasa yeye alikuwa anaenda kuzindua kule, hakujua yale ambayo yatafanyika Mombasa. Alikuwa hakujui. Lakini badala yeye kuja kuomba msamaha, poleni sana sikujua yale yatafanyika, anaanza kusema ati nitarudisha bandari ya Mombasa. Hiyo ni kitu gani huyo? Hiyo ni kitu gani hiyo? Hiyo ni mtu mshenzi, hajui yale ambayo anataka afanye. Mtu kama huyu hawezi kuaminika.
Sisi haiwezi kuaminika, sio? Sisi tulisema ajira ya hapa bandari ya Mombasa itarudi. Na mtaona ikirudi mwaka huu tukishika tamu ya utawala. Na isitoshe, kwa mfano unajua wao wenyewe ndio walileta ile motion katika bunge ya kusema kwamba bidhaa zote ambazo zinatoka kwa bandari hii, shehena zote mpaka bebu na SGR. Wao ni bwana Duale ambaye aliamurisha na bwana Ruto ndiye alipeleka hiyo mswada kwa bunge. Wale ukienda katika bunge usome katika daftari ya bunge, utaona kama Bulsomad alipinga, Junet Mohamed alipinga, Babu Wino alipinga. Au watu wetu wote walipinga hiyo mswada. Leo vizuri. Sasa anasema tio watu wanaumia hapa. Yeye ndio amesababisha hiyo hasara na yeye anakuja kusema hata ana huruma na wewe. Unaona hiyo? Si ni ujinga hiyo? Sisi tuko na mpango kambambe ya kuimarisha uchumi ya uchumi samawati hapa katika bandari. The blue economy here bandari ya Mombasa. Na mimi na nyinyi tuna mfano. Ukienda katika nchi ya Namibia. Namibia ni nchi fukara kushinda Kenya. Hata tena ni jangwa, ni desert. Lakini wako na bandari huko. Pale naitwa Walvis Bay. Ukienda pale wamejenga mtambo kubwa sana uchumi samawati ya ya samaki. Wameweka mtambo pale ya kutengeneza barafu. Meli ziko pale zinachukua barafu zinaenda katika maji mengi huko kwenda kuvua samaki. Wanarudi baada siku mbili tatu wamejaa na samaki. Na hapo kuna viwanda hapo vya kutengeneza ya kusafisha hizo samaki na kukatakata. Wamama maelfu na maelfu wameajiriwa pale na vijana. Unafanya kazi hapo. Ukitoka namna hii pack hiyo, unaona hii container hii inaenda Ulaya. Hii inaenda Amerika. Hii nyingine inaenda Australia na kadhalika. Wanafanya kazi 24 hours huko Namibia. Hapa kwetu tuko karibu hapa sana na ile corridor inaitwa the tuna corridor. Samaki ya tuna. Mamilioni na milioni inapita hapa kutoka huko upande ya Maldives ikielekea kule upande ya Seychelles. Hapo wale ambao wanavua hiyo samaki ni wa Japani na wa China. Ndio wameweka meli yao huku ndani maji mengi, wanao samaki yetu napeleka kule kwao. Sisi tunaweza kufanya bili walimfanya kule Namibia. Namibia hawana juzi kushinda sisi. Tunaweza sio? Na hiyo italeta ajira kubwa sana. Wacha hii mambo ya kusema ati wavuvi wanasumbuliwa hapa. Hao wavuvi watapata kazi kubwa zaidi tukipanua hiyo uchumi hapa bandarini. The blue economy. Sawa. Mimi nahakikisha nyinyi kwamba hiyo itaanza kufanyika mwaka ujao. Hiyo mpango hiyo. Tumeliona vizuri? Tuko na mambo mengi zaidi. Tourist resort sawa sawa. Abdul Somad anauliza ati open sky hapa Mombasa. Hiyo ni hakuna kitu ambacho imezuia sisi kufanya. Kufungua tu ndege itoke Ulaya ifike hapa. Itoke Amerika ikuje Mombasa. Watalii watakuja kuja Mombasa hii. Ajira itapatikana mingi zaidi. Unaona kama Tanzania sasa imekuwa premium destination ya watalii. Manake wamefungua Dar es Salaam, wamefungua hata Zanzibar. Sasa ndege kama Lufthansa inatoka Frankfurt naenda Dar es Salaam ndio hiji hapa Mombasa. Manake wengi watalii wabeba wanachuka kule Dar es Salaam. Sawa? Lakini Kenya ndio ilikuwa premium destination ya watalii. Tutarudisha hapa. Tena tunataka Mombasa iwe kama Dubai. Iwe kama Dubai. Unajua Waafrika wengi kutoka DRC, kutoka Nigeria, South Africa, hata kutoka huko pande ya Cameroon wanaenda Dubai kufanya shopping huko. Bidhaa ambazo wanakwenda kununua Dubai hajatengenezwa kule Dubai. Zimetengenezwa Japani, China, Ulaya. Na imebeleko tu Dubai pale unakwenda kuchukua. Tutaleta hizo bidhaa hapa Mombasa. Zana vizuri. Na mahoteli mazuri kama hizi ya Dubai.
tutapanga hii Mombasa vizuri kabisa. Mtaona majengo ambayo yatajengwa hapa. Itapangwa vizuri kabisa, tutapanga mpango ya majengo hapa Mombasa. Waziri wa ardhi tayari mimi nimeweka 001 Ali Hassan Joho yatakuwa waziri wa ardhi hapo. Wale ambao wamenyakua ardhi ya wananchi ya umma watarudisha kwa umma. Sawa sawa? Wananchi ambao ardhi yao wamechukuliwa vibili watapata yao. Sawa sawa? Eh? Na vijana watapata ajira mingi sana hapa Mombasa. Yaani nini? Kwa sababu sisi nimekuja kwa nyinyi kumepambauka. Nataka mwamke. Sawa sawa? Mko tayari kutembea pamoja na sisi? Wangapi wako tayari nione? Lakini sikizeni. Mimi sitaki mnipige kura, mwache mimi niende kule na sina askari. Hii nitakuwa kama ile ya Rais Hanisi ambaye amehasiwa. Makende imefinywa. Eh? Mpaka niende na iko na makende yote. Sawa sawa? Sivyo? Ndio. Mimi nataka ma MCS wawe na MCS. Sawa sawa? Na wabunge. Sawa sawa? Maana yake bunge litapitia sheria. Sivyo? Na Senate. Mkuwacha Senate ingia adui yangu. Senate ndiye anakwenda kupeleka rais nyumbani. Watanipeleka nyumbani kwa impeachment. Sawa sawa? Kwa mimi nasema yote wawe ODM. Sawa sawa? Nikisema wasemeni ODM. MCA. ODM. MCA. ODM. MP. MP, Women Rep, Women Rep, Senator, Senator, Governor, Governor. Sasa hapa mjumbe anaitwa Machele. Naona Machele yule. Eh? Alafu sasa Women Rep ni Zamzam, eh? Unajua namna hiyo? Senator ni Faki, sio? Eh? Sio? Alafu Governor Abdul Samad. Sivyo? Na rais nani? Rais nani? Yangu mnaangalia Azimio. Sawa sawa? Mimi na Martha tuko kwa Azimio. Sawa sawa? Hawa ndio wako kwa chungwa. Sawa sawa? Sasa mko tayari kuwa na jeshi ya baba? Mko tayari kuwa na jeshi ya baba? Wangapi wako tayari kuwa na jeshi ya baba nione? Basi tarehe 9 mwezi ujao mimi nitakama jeshi mkunda toa amri kwa jeshi langu. Sawa? Itakuwa namna hii. Jeshi get together. Jeshi, jeshi. Jeshi. Hello? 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 Jeshi, get together! Jeshi, forward march! Jeshi, about turn! Jeshi, fire! Vijana, fire! Vijana fire! Vijana fire! Vijana fire! Vijana fire! Vijana fire!